Jeshi la Urusi limetangaza siku ya Ijumaa Novemba 29, 2024 kwamba limetungua ndege 47 zisizokuwa na rubani za Ukraine usiku, ambazo zililenga zaidi eneo la Rostov linalopakana na Ukraine, ambapo moto mkubwa ulizuka kwenye eneo la viwanda. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeharibu ndege zisizo na rubani 47 za Ukraine, zikiwemo ndege 29 katika eneo la Rostov Kusini, ambalo ni makao makuu ya operation ya Urusi nchini Ukraine. Jeshi limesema katika taarifa, katika mkoa wa Rostov, moto mkubwa umezuka kwenye eneo la viwanda katika wilaya ya Kameski, na zaidi ya wazimamoto 100 wametumwa huko, kulingana na gavana wa eneo hilo Yuri Sloza, ambaye ameripoti kwamba kwa kupitia Telegram, shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani ambalo limelenga mkoa wake. Kulingana na vyombo vya habari vya ndani, shambulio hilo limesababisha moto katika gala la mafuta karibu na Kamerisky. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Urusi Andro amewasili siku ya Ijumaa Novemba 29 nchini Korea Kaskazini kwa ziara ya kiserikali. Jeshi la Urusi limetangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari wakati wa ziara rasmi huko Pyongyang, mshirika wa Moscow, Belousov, atakutana na baadhi ya maafisa wa kijeshi na viongozi wa kijeshi na kisiasa wa Korea Kaskazini. Jeshi la Urusi limebainisha bila maelezo zaidi.